masaa haya niko kuitangaza neema. Neema ambayo itabeba wateule wa Mungu wakaweze kuwa katika mahali pasawa, wakaweze kupokea uzima wakati wengine wakiendelea kulia. Neema ya Mungu kwa sababu ya ule unyenyekevu ambao umekuwa nao mbele za Mungu na kuendelea kunyenyekea mbele zake, inatangaza neema juu yako. Neema ya Mungu yenye ambayo itakupeleka katika hali ya kuwa wewe haupungukiwi. Maana ni kwa hii neema ndipo utapata kuwa mtu mwenye ambaye hautingisiki. Neema itakufanyia kazi, neema itakuondolea milima mbele yako. Maana wakati huu kuna milima mingi ni ambayo iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milima ambayo tukiangalia hatuwezi. Wengine wanalia wanasema, "Oh, chakula ya msaada mimi sikupata. Oh, pesa mimi sikupokea." Si wakati wa kulilia pesa na vyakula vya msaada. Ni wakati wa kulilia neema. Maana ile neema ndiyo ambayo itakulipia rent. Neema ndiyo ambayo itavunja moyo wa yule landlord ili ukapate kuwa katika nafasi ya sawa. Ili ukapate kuwa katika sehemu yenye ambayo si ya usumbufu. Yaani Mungu atakubeba katika kile kifurushi cha neema na kuweke mahali kwenye ambako hautakuwa ukihangaika. Sasa hii neema ndiyo ambayo inaweza mpendwa ikakuchukua na ikakuvukisha salama kutoka kwa hii gharika yenye ambayo tuko nayo. Japo Mungu anatuhakikishia ya kwamba hii gharika haitachukua Mungu. Maana upepo wa Mungu unaenda kuvuma juu ya hii gharika. Na ni lazima ikaondoke. Maana upepo kazi yake ni kukausha. Na ndivyo tunatabiri upepo ukakaushe kila virusi vya korona. Vikakauke popote vilipo. Kila chemichemi, kila sehemu zenye ambazo zimeonekana kuwa ni sehemu zenye ambazo maambukizi yamezidi. Upepo wa Mungu ukavume mahali hapo ili hizo virusi zikakauke na hali rudi kuwa ya kawaida. Kini hiyo neema wache kashuke juu yako. Wakati Mungu anapoenda kukausha, neema itakubebe hadi wakati safina hii itakapotua katika mlima wenye ambao Bwana ameuchukua. Sasa ni wakati wa kuendelea kumtumaini Bwana. Ni wakati wa kuendelea kukaa chini ya neema ya Mungu ili tukaweze kupokea na kukaa salama mikononi mwa Mungu. Ni kupitia kwa kunyenyekea. Andiko imesema vizuri ya kwamba wanaomdharau Mungu pia Mungu naye huwadharau. Sasa sifikie wakati ya kwamba kadharauliwa na Mungu. Maana kudharauliwa na Mungu hauwezi kuipokea neema. Na Mungu akikudharau, hiyo ni sawasawa na kusema ya kwamba umeondokea mambo ya Mungu, umeingia katika mambo mengine tofauti. Sasa wewe umeondokea Mungu, Mungu pia naye anakuondokea. Sasa umemdharau Mungu na Mungu anakudharau. Sasa hauwezi kubebwa na ile neema. Lakini ukisalia katika kumtumaini Mungu na kunyenyekea mbele zake, neema ya Mungu itakushukia na utabaki kuwa salama. Maandiko yanasema Nuhu alifika salama pamoja na watu wake wote na vyote ambavyo vilikuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kilipotea. Vyote ambavyo Nuhu aliingia navyo katika safina, alihakikisha ametoka navyo vyote vikiwa salama. Mpendwa, usikubali adui akunyang'anye kitu katika hii sehemu ambayo tunapitia. Amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na vyote ambavyo vimeambatanishwa na wewe vyote viko salama. Pata kuvilinda chini ya neema ya Mungu na vitapata kuwa salama hadi dakika ile ya mwisho. Wakati safina itakapotoa katika mlima, ndivyo kila kitu kitabaki kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu niombe tu kwa kifupi na Bwana akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuinua mfalme wa falme. Maana hakika Bwana umenituma neno lako ili Bwana tukaweze kuipokea neema iliyo kuu. Asante Bwana kwa sababu unaachilia neema yako ambayo Mungu inaenda kuondoa kila mlima. Naenda Bwana kutuweka haya, naenda Bwana kutuhifadhi. Neema yako mtakatifu inaenda mtakatifu Mungu wa Israeli kutuweka katika mikono iliyo salama. Mungu wa Israeli, ninaomba ukatuzidishie neema ya kunyenyekea ili Bwana atakatika katika hii Jehova. Bwana tukatoke tukiwa salama. Ninakuinua, ninakutukuza
maana wote mtakatifu na wahifadhi katika safina iliyo salama, ambayo Bwana majeshi mtakatifu watakatifu. Bwana hatimaye itafikia katika kilele cha mlima, nayo Bwana itatua, na wote ambao Bwana wako katika safina hii ya imani, Mungu wangu naenda kuwatoa wakiwa salama. Ninasema ni asante, maana neema yako Jehova inaenda kuwatosheleza, naenda Bwana kuijenga imani, naenda Bwana kuwainua. Mungu wa Israeli, pokea sifa, pokea na utukufu, maana Bwana wewe ni mwaminifu na unaenda kutenda. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.